Wapendwa, naendelea na sehemu ya pili. Na unapokumbuka vizuri nilishia ile sehemu ambapo tunisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wa 16 ambaye nasema, lakini msihile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Nikawaletea mfano jinsi tunavyofanya wakati watu wanapochinja kuku. Huwa wanachimba kidogo alafu ile damu inaingia ndani ya udongo. Ndivyo wanavyosema. Na nikaonyesha kwamba kuna baadhi ambao utakuta wanahua kuku lakini wanaiachilia kwanza pale iendelee tu hivi hawajaikata yote. Icheze pale, wanafurahia jinsi inavyofanya. Hivyo sio vizuri. Ndivyo nilivyoongea. Naamini kwamba kuna watu ambao wanaongea mambo mengi. Na kuna baadhi ambao wanasema kwamba hata mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu ambaye anajiita kwamba ni Mkristo kama jinsi wanavyosema, kuna aina zingine za samaki hustahili kula. Kuna baadhi ambao wanasema kwamba samaki sijui zisizokuwa na magamba, magamba sijui hivyo. Kwamba hustahili kula. Yaani unatakiwa kula zile ambazo zina magamba. Okay. Ndivyo wanavyosema. Hayo yote mpendwa zaidi ni mafikra za watu, lakini sio hivyo. Mwenyezi Mungu amesema vyakula hivyo mule. Amewapatia, maana alivyowapatia mimea tu hamukutimiza. Tumeingia kabisa kimwili, basi aina yetu sasa hali yetu haikuturizisha tena kukula tu mambo ya ya mimea. Yaani tuliharibu kila kitu. Sasa kuna aina, nimesema kwamba kuna aina wakati unapoua nyama sio vizuri kuitesa. Yaani kuna aina system za kuua wanyama bila wao kuteseka. Hivyo ni hivyo. Kuko aina mbalimbali. Tunaweza tukasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa 9 wanapoongea kuhusiana na Nimrod. Wanasema Nimrod hodari. Yaani wanasema alikuwa hodari, yaani ni Nimrod kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Nimrod alikuwa anajua sheria ya namna awezavyo aweza kuchinja wanyama nao wasiteseke. Kwa hiyo kuna aina unapaswa kujua. Maana unajua kuna sehemu ambapo inajulikana kwamba kwa mtu ukimgusa sehemu fulani unammaliza. Kuna sehemu ambapo mtu anaweza kukugusa tu na unakufa. Hiyo inajulikana. Hata kwa wanyama pia kuna wengine ambapo naweza nikatoa mfano wa sungura. Na sungura si vizuri kumkamata sijui humu. Lakini unapomkamata wengi wanamkamata kwenye masikio yake hivi, ndio wanamleta. Ndivyo mimi nasikia, sijaona kwamba ndivyo nasema. Kwa hiyo kuna hiyo aina, hayo mambo ya kuua, wazee wetu walijua dhamani. Na ndio maana utaona kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa awali wakipigana na simba, aidha wanaua simba tu hivi. Tutoe kwanza mfano wa Samson, tutakuja hapo baadaye. Lakini kuna sehemu ambapo inajulikana kwamba ukipiga mnyama hapa, yani moja kwa moja hapo amemalizika. Hana vya kufurukuta kwenda huku na huku. Lakini kwa wale watu wasiojua namna gani wanaweza kuua wanyama, inakuwa vigumu. Wanaanza kupiga, sijui wanaanza kupiga kwenye mgongo huko, mguu wanavunja, mkono wanavunja, nini vitu vingine, macho yanatolewa na vingine. Mnyama bado angali anateseka, na hiyo si vizuri. Natakiwa kufanya hivyo, lakini kwa utaratibu ambapo utasababisha kwamba mnyama mwenyewe ambao unaua asiteseke. Mnaweza kusema kwamba imani asiteseke namna gani? Kwa sababu ukiua si atateseka tu. Kuna kitu ambacho kwa mfano unapopigwa risasi, kuna zile risasi ambazo zinakuua moja kwa moja, unapigwa pale, hauna hata sekunde ngapi za kufanya namna gani na unamalizika, unafariki. Hiyo ni aina nyingine ya kufariki. Kwa hiyo hata kwa wanyama pia kuna hivyo. Hiyo hali inaweza ikatokea. Waamuzi 14:6 ambayo ni historia ya Samson. Basi roho ya Mwenyezi Mungu ikamuingia Samsoni kwa nguvu, akamrarua simba huyo kama mtu araruavyo mwana mbuzi. Naye Samsoni hakuwaambia wazazi wake kisa hicho. Kwa hiyo Samsoni yeye alichana simba. Yaani ilikuwa tu ni mara moja. Moja kwa moja kamaliza. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba wapenda wasikilizaji, ikiwa kuna kitu, aidha kuna nyama ambaye anakuja kwa ajili ya kupenda kuwaua, aidha kuwavamia,
Ikiwa una nguvu, una uwezo wa kujitetea, jitetee. Ikiwa ni kumuua, sijui kama ni mbwa ambaye anakuja na una uwezo wa kujitetea kumuua, ua ni hivyo tu. Jitetee ikiwa inawezekana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 35 nasema, Daudi akasema, mimi mtumishi wako nimezoea kuchunga kondoo wa baba yangu. Kila wakati simba au dubu akija na kukamata mwana kondoo, mimi humfuata na kumshambulia, nikamwokoa mwana kondoo kinywani mwake. Nasikia? Kama simba au dubu akinishambulia tu mimi humshika ndevu zake. Unasikia gisi anavyosema Daudi? Mimi humshika ndevu zake nikamwangusha na kumuua. Kwa hiyo kuna system, kuna sehemu ambapo unaweza kumata namna gani huyu. Yeye anasema kama gisi alivyokuwa akiongea. Yaani yeye anachukua ana technique za kukamata ndevu ni namna gani, anamwangusha na anamuua namna gani. Baada ya kumwangusha anamuua namna gani. Kwa hiyo alikuwa anaua simba kwa aina ambayo anayojua kwamba hii inaua moja kwa moja. Kwa nini? Unaposoma kwenye mstari wa 36 wa Samueli wa kwanza 17 inasema, mimi mtumishi wako nimekwisha ua simba wengi na dubu wengi. Huyu ni Daudi huyo. Sasa hata yule Mfilisti asiyetairiwa ambaye ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, atakuwa kama hao. Atakuwa kama hao wanani? Atakuwa kama hao simba na dubu aliyewahi kuwaua. Kwa hiyo huyu Goliati ambaye alifariki, unafikiri Daudi alimuua namna gani? Si alimuua kwa jiwe, lakini wakati alipomuua, alimuua tu ilikuwa ni mara moja. Pap! Hapa ikaingia na moja kwa moja kichwa chini, akafariki pale pale. Na baada ya kufa akamkata sasa nini? Akamkata shingo. Na wakati anapomkata shingo damu inatoka. Sijui kama inaeleweka. Yaani anachukua system ile ambayo alivyofanya kwa wasimba aiza dubu. Unapodhibitisha katika Samueli ya kwanza 17:49 inasema, akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja akalirusha kwa komboe lake. Komboe lake ni wanasema ni jareti, akampiga nalo Goliati kwenye paji la uso wake, jiwe likapasua paji la Goliata na kupenya ndani. Goliata akaanguka chini kifudifudi, moja kwa moja akafariki. Kwa hiyo kuna system, yani lazima ujue kwamba unaweza kumuua mnyama namna gani ili asiteseke. Wanasema nguruwe ni vigumu kuua na vingine. Kuna aina za namna gani unaweza kumuua nguruwe bila yeye kuteseka, yani mara moja tu chara unamaliza. Mimi sijui ni namna gani, lakini ipo. Kwa hiyo unapovamiwa, ndugu zangu, aiza ndugu yangu, unapovamiwa na mbwa na nani, jitetee. Ikiwa una nguvu, jitetee. Ujitetee kabisa, usijiachilie. Kwa sasa tunaenda tunamalizia huko. Napenda sasa kuonyesha kuna mambo kadhaa. Ikiwa roho yako mpendwa sikizi inakusukuma kabisa kwamba unapenda kula nyama, unaenda kusema ambapo wanachoma kabisa zile nyama zile za ndani za nguruwe zile, aiza nyama sijui aina zingine tu za nyama zote tu ambazo unajua kwamba roho yako inapenda kula. Kuna vidhibitisho ndani ya Biblia tutaenda kusoma. Lakini usiue mnyama kwa ajili ya kujifurahisha. Usiue mnyama kwa ajili ya kumtesa. Hapana. Sio vizuri. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 41 hadi 43 inasema hivi. Wakiwa bado katika hali ya kutosadiki, ni wakati ambapo Kristo aliwafikia kwa mitume baada ya ufufuo, baada ya kufufuka. Wakiwa bado katika hali ya kutosadiki kwa sababu ya furaha yao na wakiwa wanastaajabu, akawauliza, aliyewauliza ni Kristo, mnacho chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. Yaani wa kuokwa nafikiri wa kuchomwa huyu. Akakichukua akala, wote wakimuona. Hapa wanakuambia kwamba Kristo naye alikula samaki
Kristo hakukuwa vegetarian kama gisi mnasema. Kristo alikula samaki ya kuchoma. Unafikiri alikula na kijiko? Alitumia vijiko hivi. Hivi anakula. Kwa hiyo Kristo naye alikula samaki. Kwa hiyo ikiwa Kristo anakula samaki, na sisi tutakula samaki. Sio kosa. Kwa hiyo hilo linaeleweka. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 4 inasema, Yohana alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Kwa hiyo Yohana alikula nini? Alikula nzige. Nzige, mimi nilikuwa nafikiri vitu vingine. Ni panzi. Mkibembe lugha yangu ambayo naongea ni mitota. Sasa sijui kama ni ile kubwa kubwa aiza ni panzia za budogo za namna gani. Hicho ndio kilikuwa chakula cha Yohana pamoja na nani na nini? Pamoja na asali. Pamoja na asali. Hivyo ndivyo alivyokuwa akila. Sio sisi tunaita kwa vidudu na vingine. Mkifaransa wanasema hiyo nzige ambayo unasema kama ni panzi za namna gani? Wanasema mkifaransa les sauterelles. Nafikiri ndio hivyo, sauterelles. Ndio wenyewe. Hicho ni chakula ambacho alikuwa anakula Yohana, ambayo tunajua Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo tunajua unapochukua mpanzi na vingine, tunajua kuna vidudu vingine ambavyo tulikuwa kama vile watoto tulikuwa tunavitesa sana. Ule vidudu unachukua sijui kama mti hapa mgongo walikuwa kabisa, yani mgongo wao ulikuwa unakaza unakomaa kidogo, unaingiza kama mti juu, halafu unaona sasa sijui manyoya ndio nini wanasema nini, mabao unatoka unaanza kufanya hivi, na sisi tunafanya sasa ndio inakuwa nini, inakuwa ndege yetu. Mungu wangu, Mungu azidi kuturumia. Hii ni kosa, sio vizuri. Watoto wote ambao wanafanya hivyo, ombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, atawasamehe kwa sababu mnafanya bila kujua. Tulifanya hivi vyote bila kujua. Kwa hiyo ikiwa mtu anafanya kitu bila kujua, kwa namna moja tunaweza kusema kwamba sio dhambi, kwa sababu dhambi ni kile kitu ambacho unakitenda unajua kwamba hiki ni kosa. Unajua kwamba nafanya hivi. Na kuna mwingine alikuwa anafanya kitu fulani, hakuwa anafikiri kwamba ni dhambi za vingine. Kama kile ninavyosema hapo kuhusiana na wanyama. Ni kawaida tu. Na ndio maana utakuta watu wengine, mimi kuna sehemu ambapo hata nyumbani hapa nimeshakuwa na hiyo tabia, sijui ni namna gani. Kwa sababu mimi ikiwa naona hata sijui mzi ambaye anadema sehemu fulani, sitamani sipendi kumuua, lakini wakati anapokuja kunichokoza kidogo tu, anakuja kwa sababu Mungu ameumba kila mtu awe na uhuru. Sasa ikiwa mzi anakuja sasa anaanza kunisumbua sijui nini bwana tunakosana. Lakini ikiwa mzi iko sehemu kule anatulia tu kule, unaenda unamfuata hajafanya chochote, ni hesabu ni vitu vingine. Kwa hiyo na wenyewe wanaishi, wanaishi. Wana busara, wana akili, nao wanaishi. Mwenyezi Mungu amewaumba ni wadogo. Hata tuangalie unyengelele. Mnajua unyengelele? Unaposoma katika maandiko katika kitabu cha Zaburi, nafikiri sijui kama sura ngapi, jinsi wanavyofanya unyengelele, miezi misita wanakusanya vyakula vyao, miezi misita. Wanakusanya kwa miezi misita, wanakusanya kwa sababu wanatayarisha ikiwa kipindi cha baridi hawatatoka nje. Na ndio maana utakuta kipindi cha baridi hauwezi kaona wanyengelele hivi wametulia ndani, wana chakula, wamechunga hazina zao kabisa. Miezi misita wanafanya hivi, na ndio maana utakuta wanapeleka vyakula sijui 3 4 wanapeleka, haujui wanapeleka wapi. Wanakusanya chakula kwa muda wa miezi misita, wanachunga ndani. Na wakati wa baridi sasa, wakati wa mvua unakuja, wanaingia wote ndani, wanakulia huko, hawana tatizo. Na hao ni nyengelele ambapo tukitembea tu tunakukanyaga, tunabuhua sijui ni, lakini na maarifa zaidi. Pia kuna watu wengine ambao wanashindwa hata kuchunga vitu kwa muda wa miezi miwili za mwezi, lakini Mwenyezi Mungu amewapatia kitu ambako ni kadogo, lakini Mwenyezi Mungu amewapatia maarifa ya ajabu. Kwa hiyo haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba tusidharau, kwa sababu tumeona ni vidudu hasa vingine ambavyo havitakuchokoza, unaviacha tu hivyo unaviua. Kuna vidudu vingine ambavyo tunajua kwamba sio vikali, haviwezi kutuhuma, na vingine tunaua, na vingine kila mtu atafanya kama gisi roho yake inavyomtuma, lakini tuwe uangalifu zaidi sana katika hayo mambo.
Na kwa kumalizia, napenda kwanza kuongea hichi kitu, ni muhimu zaidi sana. Napenda kwanza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2. Kwa nini? Inasema hivi: anayefikiri kwamba anajua kitu, kwa kweli hajui chochote kama inavyompasa. Kwa nini nimechukua andiko hili? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaongea mambo ya ajabu. Unajua, katika kipindi ambacho Adamu na Eva walitenda dhambi, maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu akawatengenezea nguo wakavaa kwa ngozi, wanasema ngozi za wanyama. Watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu aliua wanyama, akatoa ngozi akawavika wenyewe. Hiyo ni kufuru. Mwenyezi Mungu alitengeneza, aliumba. Mwenyezi Mungu ana uwezo na anatumia Roho Mtakatifu wake, ndiye anayefanya kila kitu. Hana haja kuua mnyama. Aliua mnyama gani? Aliua gorila? Aliua kitu gani? Alafu ile nyama ambayo ametoa ngozi ile nyingine ilioza tu hivi hivi? Hapana. Mwenyezi Mungu aliumba. Aliwaumbia nguo kama giza alivyoumba kama kawaida. Je, Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo? Ambayo zina ngozi. Kwa sababu wakati ule Adamu walipoteza ile hali ambayo walikuwa nayo ya nafsi. Walikuwa katika ulimwengu wa nafsi. Walipoteza hiyo hali, wakahisi baridi. Kwa sababu wakati unapokuwa katika ulimwengu mwingine ambao ni wa nafsi, yani baridi hizo ma circumstances, mambo ya baridi hizo upepo, haina nguvu kwako. Haina nguvu. Lakini unapopoteza hiyo moto kwa moto, unakuwa mwanadamu, unastahili sasa kujifunika vizuri. Mwenyezi Mungu akawatengenezea. Sio kwamba aliua mnyama akafanya hivyo, hapana. Hicho nilipenda kwanza niweke kwanza wazi. Mwenyezi Mungu aliumba. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 inasema hivi: Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akawatengenezea, sio kwamba alienda kuua mnyama akakuja kuwapatia, hapana. Alitengeneza. Na anaposema kutengeneza ni kuumba. Ndivyo ilivyo. Wakorintho 8:8. Wakorintho wa kwanza 8:8 inasema hivi: lakini chakula hakiwezi kutupeleka karibu zaidi na Mungu. Tukiacha kukila hatupungukiwi kitu. Tukikila hatuongezewi kitu. Kwa hiyo unapokula chakula, unapopenda kula chakula fulani, kula. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe ukisema kwamba utakula, hakita kuongezea kitu chochote katika ulimwengu wa kiroho za mambo ya Mwenyezi Mungu. Ukisema kwamba utaacha, hakita kupunguzia chochote katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka hilo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 25 inasema hivi: kuleni chochote kile kiuzwacho sokoni bila ya kuuliza kwa sababu ya dhamiri zenu. Mnaambiwa kwamba chochote kile ambacho kinauzwa sokoni mnaweza kununua, mnaweza kula. Lakini sio kwamba kwa sababu, kama gizi nilivyosema tena hapo awali kwamba mnajua kwamba kuna wanyama. Hapa tunaongelea kuhusu wanyama kwanza zaidi. Aiza samaki. Sijasema kwamba mnajua kwamba kuna watu ambao wanauza nyama za watu, kwamba kwa sababu vinauzwa sokoni tuende tu tukule kwa sababu maandiko yanasema hapana. Ikiwa kuna mtu ambaye amewaambia kwamba bwana, hizi nyama ambazo zinauzwa hapa sio nyama za kawaida, za watu, hata na roho na akili zinaweza zinamtumikia mwanadamu, unaweza hapana, siwezi nikauza. Kwa hiyo wanapoongea hapa, wanaongea kuhusiana tu na nyama zote za kila aina, tuseme chakula chote kile, ambapo tunaongelea zaidi sana nyama na samaki. Wanakuambia kwamba kuleni chochote kile kiuzwacho sokoni bila ya kuuliza kwa sababu ya dhamira zenu. Kwa nini? Kwa sababu unaposhuka kwenye mstari wa 26 hadi 28 wa Korintho wa kwanza sura ya 10 inasema hivi: maana maandiko yasema, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Kama mtu ambaye si muamini akiwaalikeni ninyi, nanyi
mkakubali kwenda, basi kuleni vyote atakavyowaandalieni bila kuuliza kwa sababu ya dhamira zenu. Wanawaambia kwamba ikiwa mnajua kwamba kuna mtu ambaye ana imani lingine, aidha yeye si muaminifu, haamini chochote kwa mfano, naye amewaalika kwenda nyumbani kwako, labda mwende mule, na nyinyi mkakubali kwamba mnaenda kwake mtakula, kwa hiyo mule kile ambacho atawawekea mezani. Sio muda wa kuuliza na vingine mmekuwa namna gani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mawazo yenu. Nitasema hichi kitu labda watu wengine watajisikia vibaya jinsi nitakavyoongea, lakini mtanisamehe, lakini sio dhambi. Nasema kuna watu wengi zaidi sana katika ulimwengu huu, wale wanaojiita Wakristo, wakati wanapokuwa karibu ya meza, wanakaribia kwenye meza, kwenye chakula, huwa wanachukua muda wa kuomba. Wengi wanaomba kwa sababu wanaogopa wenda ndani ya chakula hicho kuna sumu, aidha labda wameweka vitu vibaya na vingine. Hicho watu walio wengi wanafanya hivyo, wanaomba kwa sababu wanaogopa. Lakini nitakwambia kwamba unapokuwa na wasiwasi ya kitu fulani, usile. Ukiweka wasiwasi kwamba labda kuko sumu, aidha wameweka kitu fulani, hapana kula. Kwa sababu utakapokula, hata kama mlikuwa hamuna chochote kile, na kuambia mpendwa, kuna bahati mbaya unaweza ukaumwa kwa ile imani ambayo ulijiweka kwamba labda kumlikuwa kitu, ukafikiri huenda kweli kweli walikuwa wamekuwekea kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo angalisho sana, wapendwa wasikilizaji. Vivyo hivyo hata watu ambao wanalala, wakati wanapoenda kulala, huwa wanaomba kwa sababu wanaogopa usiku walozi wasije wakawavamia. Lakini utakuta mtu mchana anatembea tu. Sasa unafikiri kwamba mchana walozi hawako wanawanga? Si wanawanga. Sasa kwa nini zaidi sana watu wanafikiri tu kwa sababu ni usiku? Hapo sasa natakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu ili kweli anilinde. Wengine wanachukua Biblia, wanaweka juu ya kichwa, wanafungua kitabu sijui cha Zaburi ya 35, wengine sijui 37, wanaweka hapo, wanaanza kuomba, wanalala kwamba Biblia itawasaidia shetani asinane. Hapa mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu anatakiwa kila muda, kila wakati kumuomba, na sio lazima ufunge macho, unaweza kaomba na uko unaangalia. Mwenyezi Mungu akulinde. Hayo ni mambo ambayo yako tofauti na mada. Turudie kwenye mada yetu. Kwa hiyo nakwambia kwamba ikiwa kuna mtu ambaye anakualika, yeye si muamini, yeye hamjui Mwenyezi Mungu, tuseme, unapofika nyumbani kwako anakutayarishia chakula, wewe kula chochote ambacho amekuwekea pale. Usiwe na maswali. Ikiwa unaona kwamba unauoga labda, usile. Sio vizuri. Kwa nini? Tunashuka na maandiko. Lakini mtu akiwaambieni chakula hiki kimetambikiwa sanamu, basi kwa ajili ya huyu aliyewaambieni hiyo, na kwa ajili ya dhamiri msile. Ni kupenda kumaanisha nini? Ikiwa kwa mfano mtu amewaletea chakula, mtu mwingine anakuja kuambia kwamba hicho chakula mna sumu, kutokana na yule ambaye tayari yeye, kutokana na gisi alivyoona kwamba kuna sumu na vingine, mmeambiwa habari hiyo, aidha taarifa hiyo, sio vizuri, mjiachie kula. Aidha ikiwa watu mnaenda sokoni, mnaenda kununua sijui nyama, unawaambia kwamba pale kuna nyama ambazo kuna nyama za watu na vingine, kwa nini uende kununua? Kwa sababu wamesema ndani ya Biblia kwamba kuleni chochote ambacho kinapatikana ndani ya soko, msiulize maswali. Sio hivyo. Hii ni kutokana tu kwanza na nyama tu zenyewe ambazo hazina mchangano wa nyama zingine za watu za vitu vingine. Sijui kama inaeleweka hili ninaloliongea hapa. Naweka wazi ili watu wapate kuelewa. Msiende mnabeba maneno ambayo mimi sijasema. Napenda niweke hapa wazi, maana wengine wako hapa kwa ajili ya kuangalia naongea nini, wanaenda kubadilisha mambo yangu, wanaanza kuniita kwamba mimi ni antichrist. Haina shida. Sasa kwa hiyo ikiwa kuna mtu ambaye anawaambia kwamba bwana hili chakula si kizuri, wengine wanasema nitaomba Mungu tu nitakula. Kula. Wengine wanaomba hivyo na nakula na namalizika na kufa. Walishamwambia lakini anafanya hivyo kwamba Mungu atalinda. Mungu atalinda, unamfikiri nini? Sasa yule ambaye amekuja kukuambia kwamba kuna sumu, unafikiri kwamba yeye ametumwa na shetani? Kwa hiyo tuwe makini zaidi sana kwa mambo ambayo tunayoyafanya kila wakati. Na kuna watu wengine ambao wanasema kwamba wao katika Agano la Kale, sijui katika kitabu cha Walawi kama ni
kitabu cha Walawi kwamba wanakataza watu wasile nguruwe. Hamjasoma vizuri. Hamjasoma vizuri. Kuna aina mbalimbali, kwa sababu tafsiri, muangalie matafsiri vizuri. Kuna aina ambazo nazijua mkifaransa lakini mkiswahili sijui. Mtangalia vizuri ikiwa kweli waliongelea kuhusiana na nguruwe. Kwa sababu nguruwe ambayo imeongelewa zaidi sana, sijui kama ni sura ngapi, ni nguruwe ambayo iko na mapembe. Umeshawahi kuona katika ulimwengu huu nguruwe ambazo tuko nazo ziko na mapembe? Hizo aina za nguruwe kweli umeshaziona? Hizo ndio wanaongelea zaidi sana kuhusiana na hilo. Kwa hiyo unajua kwamba kuna aina mbili, kuna mkifaransa wanasema les sangliers et phacochères. Hizo ni aina mbili za hao wanyama ambao ni tofauti zaidi sana, hao ambao wako na pembe. Kwa hiyo angalisho, nilipenda tu kugusia haya. Kwa kumalizia ni kusema kwamba wewe ndugu yangu ambaye ulikuwa na mashaka zaidi sana kuhusiana na nyama, kwanza tunaenda kwa ujumla, ikiwa unaweza kula nyama, ikiwa unaweza kula samaki, wewe ambaye ulikuwa na hiyo mashaka zaidi sana kuhusiana na hayo, na wewe ambaye zaidi sana uliyekuwa na mashaka kuhusiana na kula nguruwe, aza nyama ya nguruwe namna gani, siwezi nikaongelea zaidi sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu wenyewe wanajua. Nawaambia kwamba kwa mtu ambaye anaamini Mungu wa kweli, Mungu ambaye mimi namjua, kula nguruwe, nyama nguruwe haina tatizo. Kula ndugu yangu, ikiwa roho yako aiza mwili wako unapenda wewe kule, kula, unatulia. Hiyo ni ushauri tu ambao nakupatia. Na sio mimi, ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu ndiye anayependa kuambia kwamba yeye amesema kule. Sio kwamba wameua namna gani na vingine. Nakwambia hata kuvaa nguo mtashindwa hata kuvaa. Tukiangalia kila kitu kwa makini, hata viatu hamtavaa, mikanda hamutaivaa. Yaani hakuna kitu ambacho tutafanya hapa tukiingia kiundani. Hata tukafanya chochote. Ni vigumu zaidi sana kusema kwamba mimi sili nguruwe tu. Sasa kwa nini unakula mbuzi? Aidha nyama ya mbuzi. Kwa nini unakula nyama ya ng'ombe? Kwa nini unakula nyama zingine? Kwa hiyo tuwe makini zaidi sana. Kwa hiyo nyinyi hata kama mlikuwa na wasiwasi, aidha mlikuwa na mashaka, sijui utakuwa namna gani, kula kile ambacho unachopenda kula. Kula kile kitu ambacho roho yako inakutuma kwamba unapenda kula. Ikiwa uwezekano upo wa kukila, ule. Na ikiwa wewe ndugu yangu unasema kwamba mimi siwezi kula nyama ya nguruwe, jiachie ndugu yangu, haina shida. Ni vizuri tu pia. Kwa sababu unapokula nyama ya nguruwe haitakuongezea imani lolote. Unapoacha kula haitakupunguzia imani lolote lile. Kwa hiyo unapokula unakula unamaliza, na baadaye baada ya siku unaenda kuvitupa sehemu ambapo inatupwa. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, elimu hile ya kula nguruwe, ya kusema kwamba hawawezi kula nyama, aidha sijui samaki zenye ziko na magamba na vingine, kila kitu ambacho roho yako inapenda kula katika ulimwengu huu unaweza ukala. Mwenyezi Mungu awabariki sana.